Mpendwa msikizaji, karibu sana katika kipindi cha kesha la asubuhi. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2024, uko nami Mwalimu Marwa katika somo ambalo nasema chanzo cha uzima wote. Tuombe. Baba mwema, asante sana kwa ajili ya neema yako ambayo umetupatia hadi kuweza kuwepo hai asubuhi hii. Tunapoenda kujifunza neno lako, tunaalika uongozi wa Roho wako Mtakatifu uweze kuwa pamoja nasi toka mwanzo hadi mwisho katika jina la Yesu. Amina. Ulisema uwe ni Mungu, ulisema uwe ni Mungu, usishindwe na neno lolote. Ulisema sikio lako si zito alichokikusikia. Nisikie ninena kuna la Bwana. Nijapombele zako ili watu wote wajue wewe Mungu wa. Si ulisema uwe ni Mungu, si ulisema uwe ni Mungu, usiyeshindwa na neno lolote. Si ulisema sikio lako si zito alichokikusikia. Nisikie ninena kuna la Bwana. Nijapombele zako ili watu wote wajue wewe Mungu wa. Tunasoma katika Zaburi ya 36 mstari wa 9, maandiko yanasema: maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Msikizaji, viumbe vyote vilivyoumbwa huishi kwa mapenzi na nguvu za Mungu. Wao ni wapokeaji tegemezi wa uzima wa Mungu, kutoka kwa serafi mkuu hadi kwa kiumbe hai mdogo kabisa. Wote wanajazwa tena kutoka kwenye chanzo cha uzima. Vijana wanahitaji kuelewa ukweli wa kina wenye kauli ya Biblia kwamba pamoja na Mungu ipo chemchemi ya uzima. Yeye siye tu mwanzilishi wa vyote, bali pia yeye ndiye uzima wa kila kitu chenye uhai. Ni uzima wake tunaopokea katika mwanga wa jua, katika hewa safi na tamu, katika chakula kinachojenga miili yetu na kuendeleza nguvu zetu. Ni kwa uzima wake tunaishi saa baada ya nyingine, wakati kwa wakati, zisipokuwa zimepotoshwa na dhambi. Zawadi zake zote zinalenga kwa uzima, afya na furaha. Uzima wa ajabu unatanda kote katika asili, uzima unaotolewa kwa malimwengu makubwa yasiyohesabika kote katika anga kubwa lote, unakuwemo katika atomu ndogo za mdudu anayeelea kwenye upepo wa majira ya joto, unaosaidia kuruka kwa mbayuwayu na kuwalisha kunguru wadogo wanaolia, unaoleta chipukizi kuchanua na ua kuwa tunda. Nguvu ile ile inayodumisha asili inafanya kazi pia ndani ya mwanadamu. Sheria zinazoongoza kitendo cha moyo kudhibiti mtiririko wa mzunguko wa uhai kwenda mwilini ni sheria za akili yenye nguvu ambayo ina mamlaka juu ya nafsi. Kutoka kwake uzima wote unapatikana. Ni katika umoja na yeye tu ndio kunapopatikana eneo halisi la vitendo vyake. Kwa vitu vyote vya uumbaji wake hali ni ile ile. Uhai unaendelezwa kwa kupokea uzima wa Mungu, uzima unaotumiwa kwa upatanifu na mapenzi ya Muumba. Kuvunja sheria zake kimwili, kiakili au kimaadili ni kumtoa mtu nje ya upatanifu na ulimwengu. Kwa yule anayejifunza kufasiri mafundisho yake, asili yake inakuwa imetiwa nuru. Dunia ni kitabu cha kiada, maisha yanakuwa shule. Muunganiko wa mwanadamu na asili pamoja na Mungu, mamlaka ya sheria kwa kila mahali. Matokeo ya kuvunja sheria haviwezi kushindwa kuathiri akili na kuunda tabia. Na katika somo letu la jana ambao kuna sema uaminifu katika vitu vidogo, waliweza kutoa maoni yao kupitia mtandao wa YouTube. Maoni ni mengi. Asanteni sana kwa wote ambao umetuma ujumbe wenu. Lakini tunaye ndugu Sospita Chibuga anasema barikiwa sana mwalimu kwa masomo mazuri, yanatubariki sana. Binafsi nabarikiwa sana na masomo haya ya kesha la asubuhi. Mungu akupe maisha marefu mtumishi. Sara Robi anasema barikiwa na kumbushwa kutumia karama hata iwe ndogo shambani mwa Bwana itakuzwa. Eli Mzava anasema nafurahi kutia moyo kwamba hata kipawa kiwe kidogo vipi Mungu anakiheshimu. Tunapokikuza kwa kukitumia tumetiwa moyo mwalimu. George Acton anasema ubarikiwa sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe mzuri. Ni kweli watu tumesahau kabisa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameagiza tuyafuate na kuamua kufuata njia zetu wenyewe. Faustini Chegeni anasema amen, hakika Bwana ametupa tahadhari katika hali ya kutoa udhuru kwa vipawa, karama na talanta ambazo tunadhani kuwa ni ndogo sana, mithili ya yule mtumwa mwenye talanta yake moja akaizika ardhini isizae
tukaifanye kazi ya Bwana wetu hata kwa vipawa hivyo vidogo, vina maana kubwa tukivizalisha kwa uaminifu. Na wewe pia unaweza kutoa maoni yako, na washukuru wote ambao umeweza kutoa maoni, ni mengi. Mungu awabariki sana. Biblia tunasoma sana, misaada pia twatoa, lakini hatuoni badiliko. Tuna mahali ambapo bado tunakosea. Tufundishe Bwana kunyenyekea. Biblia tunasoma sana, misaada pia twatoa, lakini hatuoni badiliko. Kuna mahali ambapo bado tunakosea. Tufundishe Bwana kunyenyekea. Sani, hatuongeleshani, mmoja jiona wa thamani kuliko wote. Wengine tuteje jina lako madhabahuni, huku mioyo imejaza chuki na uadui. Kila mtu hataki kuonekana chini, tutaka dunia itambue. Biblia tunasoma sana, misaada pia twatoa, lakini hatuoni badiliko. Kuna mahali ambapo bado tunakosea. Tufundishe Bwana kunyenyekea. Tufundishe Bwana.